Inadaiwa siku ya tukio Bi Desderia alimkuta mtoto huyo akiwa anachunga ng'ombe, akamuuliza wenzake wako wapi, na alipojibiwa kuwa hawapo, ndipo akatumia nafasi hiyo kumlazimisha mtoto huyo kulala naye akiwa chini ya mti. Kesi hiyo imesomwa na hakimu mkazi mkuu Saidi Alimkasiwa. Ilikuwa na mashahidi watano akiwemo daktari aliyempima mtoto huyo na kuthibitisha kuwa mtoto alikuwa ameambukizwa magonjwa ya zinaa na alikuwa anatokwa na uchafu eneo la haja ndogo. Mahakama ilipompa nafasi ya kujitetea, Bi Desderia aliiambia mahakama kuwa ana umri mkubwa na ana watoto na wajukuu wote wanamtegemea. Ndipo mahakama ikamhukumu kifungo cha miaka 29 jela kwa kosa la ukatili wa kingono kwa mtoto mwenye umri wa miaka 8 na kumsababishia magonjwa ya zinaa. Hata hivyo, wakili wa mtuhumiwa Frank Mueller anasema anakusudia kukata rufaa kwa sababu mteja wake hakupimwa hospitalini. Muhanga kupimwa kuonekana na magonjwa hayo ambayo mteja wangu na shahidi wako amethibitisha kwamba hayo magonjwa hao hawana, kwa sababu shahidi mmoja wake ni mume wake. Anasema mimi yeye na mke wake hawana hayo magonjwa. Labda wao ndio tuambie kwa nini mtuhumiwa hakupimwa, kwa sababu kama Mwanga na magonjwa hayo alafu mtuhumiwa hana, maana tayari kuna gap la kisheria hapo, na ni sababu tosha kukata rufaa. Pia tayari Bi Desderia ameanza kutumikia adhabu yake ya kifungo cha miaka 29 jela, huku wakili wake akiendelea taratibu za kukata rufaa. Joseph Mpangala, Azam News, Iringa. Azam TV, burudani kwa wote.